Kijana Mahir Abdalla Muhammad mwenye umri wa miaka 23 amejeruhiwa kwa mapanga na watu wasiotambulika waliokuwa na bodaboda katika eneo la Dole, wilaya Magharibi Unguja. Tukio hilo limetokea siku ya Jumamosi, Agosti 15, 2026 majira ya saa 1 usiku, wakati Mahir akirejea kutoka katika shughuli zake na kuelekea nyumbani kwa baba yake mkubwa Dole. Akielezea tukio hilo, Mahir amesema alipopata nafasi ya kujificha katika duka lililokuwa karibu na eneo hilo, lakini mwenye duka alimtoa nje, ndipo aliposhambuliwa na watu hao. Mbali na kumjeruhi kwa mapanga, wahalifu hao walimnyang'anya Mahir fedha pamoja na simu yake ya mkononi. Majira ya saa 1 nilikuwa natoka kwenye mihangaiko, ndo nikavamiwa na mabodaboda Kungumaraha, ndo wakanivamia, nikaanzajificha dukani. Kuna mtu akaja akanitoa akanikabidhisha kwa wahalifu, ndo wakanipiga mapanga, akanipiga matofali ya kifua, wakanitoboa kwenye mgongo. Kwa sababu nilikuwa natoka huku, niliwapigia honi wale mabodaboda hapo wingi, wakaniambia tarembea mawe sijui na kufika hapo, akanivunjia kioo cha gari. Itabidi mimi nikaona washakimbia nishuke nje nitizame gari yangu ilivyoharibiwa. Kushuka kuna mmoja ndo nazunguka hivi kwa mbele, narudi kwenye mlango wangu ndo namkuta kashafika na panga. Itabidi mimi nikimbie dukani, niko na wenzangu wale na wakakimbia kwenye migomba. Kuingia dukani kuna mtu anaitwa Mkude kaja kanitoa, kunitoka nikabidhishia kwa wale, naenda wale waanza kunipiga ndani. Kwanza kunipiga wakakaa bado wakanipiga mapanga, kuna wengine wakananitoboa sijui na bisibisi. Kuna mmoja akachukua tofali akanipiga la kifua pale kiwandani. Baadaye ndo wakatokezea watu wakakimbia. Sheha wa shehia ya Dole Subira Amir Amur pamoja na baba mkubwa wa Mahir Hafidh Mohamed Said wameelezea tukio hilo na kuomba vyombo vya mamlaka kufanya uchunguzi, kuwabaini na kuwachukulia hatua za kisheria vijana waliohusika na tukio hilo. Siku ya tarehe 15 ya Jumamosi nilipata taarifa kutoka kwa mjumbe wa zoni husika mapande ya saa 1 kasoro hivi kuwa kuna kijana ameshambuliwa na mapanga na vijana wa bodaboda ambao hawaishi ndani ya shehia yetu, wametoka shehia jirani. Walimpiga kijana huyo kumshambulia pasi na sababu maalum za kimsingi. Kwa kweli kama shehia, kama wananchi wetu wa Dole hatukufurahika nalo jambo hili, na hasa tukitizama wale vijana wetu si ndani ya shehia. Pili, haijulikani sababu maalum ambayo ya kumfanya yule kijana wampige yale mapanga, bali isipokuwa wao ilikuwa kubwa waende wakatoe taarifa katika vyombo vya sheria. Hatukulichukulia umuhimu sana, ni halina umuhimu hasa kwa kijana wale waliofanya, wala si sababu ya kusema kumpiga mwenzao mapanga kwa ajili ya kuwa sababu zisizoeleweka wakati vyombo vya sheria vipo vinavyohusika. Lakini katika shehia yetu tunashukuru haya mambo ya hata kama pana bodaboda utundu wao ni wa kwenda mbio tu, lakini si haijafikia hatua ya mapanga, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Na kama atafikia tutamjua, yani tukishajua huyu ni mapanga tunamtolea taarifa kama kawaida anavyochukuliwa hatua vijana ambao walikuwa wanatumia mapanga. Hatua hii ni kupeana taarifa ili tuweze kujua kwanza umetokea kitongoji gani au shehia gani wale watu kuja kufanya uhalifu ndani ya shehia. Matokeo kama haya Zanzibar ya uhalifu, vijana kufanya uhalifu wa kupigana kwa mapanga, kwa wahuni imezidi. Sasa tunamuomba Mheshimiwa Rais kama klipu hii ataiona na ataisikia, kama alivyotusaidia kwenye mambo ya vinywaji vya unga, bangi, pombe akasimamia, na akasimamia masuala ya ubakaji, na hili alisimamie, wasipate dhamana na hukumu iende. Sio labda kwa hili tu, kwa lolote. Hata mimi wanangu watafanya matokeo kama haya wakati hakuna udhibiti. Kwa hiyo akifanya hivi mwanangu mimi binafsi ataogopa naye hatari kama hii kuifanya. Sasa haya yamezidi sasa hivi matokeo haya Zanzibar. Naye baba mzazi wa Mahir Abdalla Muhammad Saidi amewataka wahusika wote kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria ili kuhakikisha usalama wa wananchi unaendelea kulindwa. Kwa matokeo yaliyotokea yale siku ya Jumamosi majira ya magharibi katika eneo linaitwa Kungumaraha hapa Dole, tuliyapokea mambo hayo kutokana na konda wake mmoja baada kutokea tokeo pale, alikimbilia nyumbani na akaja kunipa hizo taarifa, na mimi nikaenda moja kwa moja pale kwenye ile tukio, nikakuta tayari Mahir amejeruhiwa, mpigwa mpanga mkononi, bisibisi ya kifua na panga moja kifuani,
na tayari watu washafikisha hospitali Kibweni. Sisi tukaepo pale, tukakuta tayari gari ile ya Mari yapigwa jiwe na kuna gari nyingine pale pigwa mawe, lakini chanzo kabisa ni social, siwezi kujua vipi na wale jamaa ambao wamempiga, isipokuwa Mari katika kujihami kwake alikimbilia kwenye duka fulani la pale pa jirani, akaingia paka ndani na yule mwenye duka kai kufunga mlango, lakini kuna kijana mmoja kwa jina anaitwa wanamuita Mkude, Messi mfahamu, ndio nasikia alienda kufungua mlango na akamtoa nje kuwasogezea wale ambao walimpa majeraha Mashe. Unajua ni jambo sisi wananchi tulifurahi. Tukisema nye bodaboda inawezekana sio nye bodaboda, sababu nye bodaboda wengine watafuta riziki za njia halali, wamekaa jitayarisha kwa familia zao. Ili magenge tu wahuni, lakini ndio wanaitwa bodaboda kwa sababu na pikipiki kama zile pale wanaamua tufanye matokeo kama yale. Na vile vile tunaomba serikali ichukue mkondo wake na sheria kali kuhusu mambo kama haya yasifanyike, kwa sababu ndio sasa hivi imekuwa kama ndio fashion, kila sehemu ndio mtu kapigwa, kanyang'anywa pesa, mara kapigwa vipi. Zaidi kama nje yetu ya Masingini matokeo mengi yashatokea kama hayo. Lakini bado japo serikali inajitahidi kuchukua kuwafuatilia, lakini bado hawajaweza watu kama hao. Wachukue sheria za mikononi, sheria jitahidi sana kufuatilia masuala kama haya ili usalama wa wananchi upatikane. Hizi ni ripoti za Asam. Fatuma Bernard, Asam Online.